Bana Congo Lifestyle. Baba siku ukipata muda njoo nioje. Lipo enti wezi, lipo enti. Wameingia ndani kwetu, wameniba TV. Yaani kama vile Afrika. Akia Mungu tu vya kucheka kweli. Yaani tulikuwa tunalala ili naamka naenda kazini. Kufika kazini wakatuambia tutatumika. Ile narudi mama yangu eti tumeibiwa TV. Walifungua mlango wakaiba. Lipo enti. Haki ya Mungu huku lipo enti ni Afrika ndo. Yaani kweli ni hasira. Walituiba. Hivi watoto waangalie tena TV kwa sababu ya vijana wa hapa. Wa hapa lipo enti. Mimi kweli kwa kweli nilikuwa sitegemei kama Marekani wanaibaga. Kumbe hapa wanaiba. Wanaiba shana, fungua di mlango. Awe nitaisema. Hii moja nitasema. Kusema nitasema. Nasubiri na haji tukichafue kwa kweli. Bana Congo ni vituko, vipaji na maisha ya wakongomani Marekani. Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV.